kawa. Nancy Cherwon ndiye mtu mwenye talanta kubwa zaidi kuwahi kukutana naye. Kazi yake ina uzuri wa ajabu. Talanta yake imetambulika na watu wengi ambao wameipenda kazi yake. Watu hawa wako tayari kumlipa ili waziweke kazi zake katika maeneo mbalimbali. Iwapo umetembea Nairobi, unaweza kuwa umeona sanaa yake ya grafiti kwenye matatu au mijengo mbalimbali. Nilijawa na furaha mama aliponiambia alikuwa amemwalika Cherwon kuja nyumbani kwetu. Mama, tafadhali, AJ anaweza kuja kesho pia. Ningependa AJ pia akutane na Cherwon. Naam, mama yangu alisema AJ anaweza kujiunga nami pia. Mama aliniomba nitayarishe vitafunio ambavyo tungekula pamoja na Cherwon na AJ. Lakini kabla ya kutayarisha vitafunio, mama alinikumbusha niandike mpangilio wa mambo ambayo ningependa kufanya siku iliyofuata. Nilikuwa tayari kukutana na Nancy, mtaalamu wa grafiti. Asubuhi ilipofika, nilijawa na wasiwasi mwingi. Tulipokuwa tukila kiamsha kinywa, niliuangalia tena mpangilio wangu wa siku hiyo. Saa sita mchana, kengele ya mlangoni ililia. Nilinyanyuka nikakimbia kufungua mlango. Nilijawa na huzuni nilipogundua kuwa hakuwa Cherwon. Ilikuwa ni rafiki yangu AJ. Nilitabasamu kwa sababu nilikuwa nimemwalika. Hatukungoja kwa dakika nyingi. Tulisikia mlango ukibishwa. Mama alinitangulia kufungua mlango. Moyo wangu ukadunda kwa nguvu. Hatimaye, nilimuona Cherwon. Tulijitambulisha kwa Cherwon. Uso wake uling'aa alipoona rangi, brashi na karatasi zote ambazo tulitarajia kuzitumia. Cherwon alianza kuzungumza juu ya talanta. Talanta ni nini? AJ, unauliza swali Cherwon anapozungumza. Inaonekana husikilizi kwa makini. Kwa hivyo, kuna tofauti kati ya talanta na ujuzi? Naam, kuna tofauti kidogo. Cherwon alisema akiitikia kwa kichwa. Talanta au kipaji ni uwezo wa kimaumbile. Ujuzi ni uwezo unaojifunza kupitia jitihada na bidii. Kipaji kinaweza kuwa hatua ya kukuza ujuzi ikiwa utatia bidii. Cherwon aliendelea. AJ hakuwa na swali lolote lakini alionekana kuwa alikuwa akifikiria juu ya maoni ya Cherwon kuhusu kazi yangu. Nancy alitueleza kuwa aliweza kung'aa katika talanta yake kwa sababu aliigundua, akaikuza na kuiruhusu ikue. Bidii yake ilifanya awe mahiri katika kazi yake. Alifanya kazi kwa bidii alipokuwa akisomea katika shule ya msingi ya Moi Airbase. Mbali na kufanya vizuri masomoni, Cherwon alipenda sana sanaa. Alijiunga na shule ya upili ya Moi Forces na baadaye akajiunga na chuo kikuu cha Nairobi. Alifaulu kusawazisha muda wake kukuza talanta yake na pia kusoma. Jambo ambalo watu wengi hushindwa kufanya. Na pia ametuambia kwamba ni katika chuo kikuu cha Nairobi ambapo alikutana na Smoky, mtaalamu wa grafiti ambaye alimsaidia kukuza sanaa yake ya grafiti. Katika sanaa ya grafiti, watu hutumia rangi kwenye mikebe ya kunyunyuzia rangi. Grafiti zake nyingi huwa na ujumbe uliofichwa kwa njia ya kisanaa. Cherwon anaonyesha jinsi anavyoipenda Afrika na watu wake kwa kutumia rangi za kuvutia katika sanaa yake inayopendeza. Tumefurahia sana kusikia hadithi ya Nancy. Lakini cha kusikitisha ni kwamba inabidi aondoke. Asante Nancy kwa kuja. Tulikuwa tumejifunza mengi kutoka kwa Nancy. Baada ya kumwaga Nancy, tulirudi ndani ili kutazama kazi yetu ya sanaa. Pakawa.